Thomas. Il y a vraiment aussi Goodwin. sida u jeedaan hadaba halkan waxa degan reer een markii waa nooc ah abari mzuri sana walaashaa sida andiga qof walba meel buu ku sugan imtixaankeeda yaa dibaatay abari mzuri dan nimbe kuna maneno tunakuona tu wewe habari nambi habari nambi hakuna maneno tunaangalia wewe vile unaongea peke yako sasa hivi mimi ni kuongea tu vitu zangu tu habari yenu sasa ndio kuuliza siku hizi haijanyesha mvua mpua bado yuko na ukame hapa mbaya mbaya sasa angalia hata vile nini anakaa vile nyasha anakaa si anakaa kama mpua ajanyesha huku nyenye sasa nyinyi hapa pata mvua ajanyesha hapa angalia mpaka angalia picha picha sahabi alwahan arag min dunya galaydi wala gudinaya صاحبي المشى الوحوي نرش ادي ادي وقت هاي قبل بون معود كجيرو ها لا يا ابو حمدي ما انت ما غانا سو بدنا سلام سو مر لا عندنا باور كان غانا سرع عليه ادي ادي وقت كان لرنات ولي بقى نقول كل جيه وهالقفة أباري نلاك سيلي صاحب يا ما عندي نوش مشان نوش اهلا معهم الراحة الإلهية هو جاري كرتاح صدني بشان صدني إلا إدريس بس كل كي يركز وجهه هولي أبارزن جبابا هيني فانيني فانيني كوهجين نكاليجين يبا صعب يا كم والله فرستا واليري وكرسي فيديو جوران سيس وحولي هاي ماشي صار الله قبصه ناي هنا ذاك هنا بقرة
huwa bakora lakini hii si ile bakora mimi nilikuwa najua hii ni tofauti mimi Somali okay Somali unajua Somali mimi najua Somali na Turkana kidogo tu lakini hivi anapelekana vizuri sasa ile bakora mimi nilikuwa najua si hii ile inakaa hivi hiyo inakaa hivi hii inakaa hiyo inakaa hivi ha sahab ya bakora dadka noocaan u taala tiin garneyna ma ahan mbonay mbonay ko hi ko hivi ni nyumba nzingia ndani ingia nataka kuangalia basi kwani mbona unachukua video nachukua video yangu na nafunza nafunza watu yangu mila ya watu si ni wako hata mimi hapo nikuweke wewe wewe unataka kupiga na mna gari unaitwa nani nani kama mimi nataka kuwa msichana mturkana nafanya nifanye nitoe nini ngamia 30 na mbuzi Wanga wajua. Mbuzi 100, ngamia 130. Nini nyingine? Na pesa. Na pesa. Na pesa. Na nini kila kitu? 2 million cash. Alafu natoa. Watoto ya Turkana. Alafu mnanipatia msichana. Yeah. Haya sawa. Labda nitakuja. Yeah. Hii nyumba mbona imefanywa na hivi kitu? Kuja kuja. Mbona wekelea hii kitu hivi? Mbona? Sasa iko kitu moja. Mhm. Kitu moja. Nataka nataka kulipa mama hapo sasa. Sababu nyumba hapo ni yake. Oh sawa. Hata mimi gari yangu inaenda. Hapo ngoja. Gari yangu inaenda. Hapa ni. Eh? Picha gani? Hiyo hiyo si picha mami. Atachukua picha gari yangu inaenda. Naomba nini? Hakuna kitu nauza mimi nimetembelea nyinyi. Eh. Lada hii miwani. Kama mimi. Alafu yani kupiga mimi. Pika. Kama hivi. Mimi. Aza wacha ni upige picha basi. Bana lada hiyo. Piga na hii. Tuwa hiyo dai. Halkan waxaa salo Lord digay. Waxaa weey wa kaloon tilad dilaci. Sayna salo tahay. All raba in aan hal hayn. إلا كريه كل يوم سنة إلا عن جيو لو كان أقول كنيا أباري أبرزنو مكو سلامة إيم بونا اللي فانيو إيفي ألا كم جي دو والي بازوا والي بازوا هو كتير دو يكاو كي بسوري سو ساي إيفي Inaweka kwa hivyo ndio ikauke. Alafu ikikauka ikauka na uswa. Hii inaenda Kongo. Kongo. Hii mnapeleka Kongo hadi Kongo. Hadi Kongo. Nataka usia. Usia Kongo. Labda maybe Same tu hiyo same hiyo. Rwanda ukisikia tu Kongo, Rwanda na Burundi haiko mbali. Hii pia ni chakula. Sasa mbona mnaweka chumvi kama mnataka? Simweke tu kwa Inaosa. Sasa isipo itaoza. Hapo nimepata vizuri sana. Okay, sahibi yalo haliri waxaan cadcad ee bartamaheedu ku jiray waxa weeyaan ee waa cusbo. Baasha markaa hor cusbo la marini kadib waa qoraxda la dhigo. Cusbada waxa weey waxay ka badbaadinaysaa malayga inuu uro. Engijiskina waxa waa ilaa meel fog loo wadaa ilaa waxa loo suuq geeyaa Congo, Rwanda, Burundi. Meelaha loo suuq geeyaa. Marka sidaas aan maxaa lahayn ya qoraxda loo dhigo marka loo engajini cusbadaana waxa loogu talagalay si aanan u urin saaxiibyal galabta waxa gobolkina u dhacay tuulo yar mid aan ku suganahay ah Nariga Kotome marka barito insha Allah ayuu safarkeena halkan ka bilaaban doona iyo kasi bilaaban doona waxaan ku wajahanahay hadda ilaa hadda gobolkii waa dhacay marka waxba ma duubi karo laakiin video waxa ku socon doontaan tuurada xigta oo la yiraahdo Lowrank waxa la sii la sheegay waxa jirta Soomaali badan ayaa aad iyo aad ugu idan marka halkaas aan yaa ka sii kaxan doonaa assalaamu alaykum